Umetoka manzi. Kwanza mimi. Eh, safari ilikuwa nzuri. Uko hapo nimeenjoy. Wa. Miji mambo ya kutosha. Kabisa. Hapana manzi. Simtokia tu. Oh. Niambia mapema. Nitoe. Acha kutoe. Tasty kwa. Yeah, thank you. Okay. Yeah, like, I love you. I love you too. Boss, wait. Check simu yako unafanya nini? Hebu acha nione. Kuja hapa sema ukweli. Si aliwaona? Baby wait. Nini baba? Nani huyo? Wait. Hebu nieleze. Mimi nasimuelewi, mimi sijui. Yule kama amevuta kitu. For sure. Ana shuku tu. Are you sure? Yeah. Bibi yangu tachana. Sasa nimesikia boss lakini huyo si bibi yako ujue hivyo. Wewe unachukua bibi yake. Baby huyo si bibi yake. Si basi nielezee. Ni bibi ya nani basi? Ni nani basi? Ni msichana tu mwingine anatoka huko tu soma nani. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wafula ni jina ya boy bana unaona. Boss tafadhali niache. Usifanye nikasirike. Boss nachukua panga. We, wafula ni jina mwanamke ya boss mimi hata sijui. Mwambie akwambie ukweli. Anakuplay, mwambie. Eh, tuniambie ukweli. Nini? Basi ni nini mbaya? Wewe muulize, mimi nashuka amevuta kitu huyu. Wafula nani kwanza? Si ndio mfulana anaitwa wafula ndoka huko. Wafula si jina yeye. Sema tu ukweli. Boss anaitwa wafula. Sani umeamua ta kubandika jina langu. Cheki saidie mama, saidie boy. Wewe saidie. Ndio anaitwa wapi? Hapa na. Anaitwa nani? Siuseme jina. Kwani kusema ukweli ni shida? Babe mimi nakuacha. No babe wait, basi sema ukweli. Sema ukweli basi. Sema basi, sema nikuache. Okay. But mimi nakwambia ni wafula bana. Mimi nimekuacha. Babe shika, kuja kwa babe, please. Basi sema ukweli. Ni nini? Love you. Basi mkweli. Sasa ndakwambia kweli. Aya sema basi ni nani? Basi ndakwambia kweli after mmenielezea nini? Nini tena? Nikuja muone hii. Hii message nilitumiwa juzi. Message gani? Wewe angalia message. Mlikuwa kwangu wewe na huyu. Hadi nikapewa picha. Sasa nilifanyika. Alafu mnakuja kunianda hapa nachukua bibi yako, si ndio? Nenda nitumie message. Hapana, wala kumbuka yule kijana nilitumia juzi mimi nafanya naye kazi. Unamjua amekuja kuchukua form fulani hapa nyumbani. Niambie mama nikupige bana, ni nani? Mimi sikumuona. Chiki bro, toka kwangu. Tafadhali toka kwangu. Na utoke na uhusiano. Toka. Kama unatufukuza. Natokeni hata siwataki nyote. Basi mbebo hii niende na yeye. Hapana, boy mtoto wangu, si mtoto wako. Mbebo hii niende na yeye. Hakuna kitu, tokeni ndeni. Unanifukuza. Eh, safi.